Hujambo na karibu tena katika unayajua haya hapa Sawia Media, na leo tuko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunamwangazia mwanamuziki nyota Samba Mapangala anayevunja mifupa nchini Marekani. Msimulizi wako ni mimi Abdalla Mbonde. Usikose kusubscribe, kulike na kucomment. Samba Mapangala ni mtunzi na mwimbaji maarufu wa kimataifa aliyejizolea sifa kemkem Afrika Mashariki na Kati, hususan katika nyimbo zake za Vunja Mifupa, Merina na Dunia Tunapita zinazoendelea kutikisa dunia hadi sasa. Ni mwanamuziki mwenye kipaji cha aina yake ambaye kwa sasa bado anaendeleza fani hiyo katika jiji la Washington DC nchini Marekani. Alimfanyia kampeni Rais mstaafu Barack Obama wa Marekani mwaka 2008. Nyota huyo alizaliwa huko Matadi katika mkoa ujulikanao kama Basse Congo huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Miaka 1970 alipiga muziki na bendi nyingi katika jiji la Kinshasa wakati akiwa katika masomo ya sekondari. Kipaji cha Mapangala kiligundulika kupitia tungo zake ambazo kila wimbo una ujumbe mzito masikioni mwa msikilizaji. Mfano wa karibu ni wimbo wa Dunia Tunapita. Wimbo huu unaelezea juu ya jamaa ambaye hawezi kufanya chochote kile bila kupita kwa waganga. Kunyooka kwa safari ya Samba Mapangala katika masuala ya muziki kulianza kuonekana mapema miaka 1970 alipoondoka Matadi kwenda katika jiji la Kinshasa kwa ajili ya masomo ya sekondari. Sifa kubwa alionayo Mapangala ni ya kuweza kutunga, kuimba nyimbo kwa lugha za Lingala na Kiswahili, pia uwezo mkubwa alionao wa kumiliki jukwaa. Kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Usemi huu ulijidhihirisha kwa Mapangala baada ya kuonyesha umahiri mkubwa kupitia sauti yake nyororo, kulipelekea kupata kazi ya kupiga muziki kwenye bendi za Bariza, Super Tukina, Bela Bela na Sakasaka katika jiji la Kinshasa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Juhudi zake katika muziki zilimfikisha kusafiri na wanamuziki wenzake kwenda mashariki mwa Kongo mwaka 1975. Mwaka uliofuata wa 1976 walivuka mpaka kwenda Kampala nchini Uganda. Huko wakaunda bendi ya Les Noise. Akiwa mwimbaji kiongozi, Samba Mapangala na bendi yake ya Les Noise ilihamisha makazi toka jijini Kampala na kwenda jiji la Nairobi nchini Kenya mwaka 1977. Licha ya kuwa na ushindani mkali toka bendi zingine kubwa katika jiji hilo la Nairobi, bado Les Noise walifanikiwa kuliteka jiji hilo kwa kasi kubwa. Wakati huo jiji la Nairobi lilikuwa na bendi za Super Mazembe, Orchestra Le Mangelepa, Les Wanyika, Orchestra Moja One, Baba Gaston na nyingine nyingi. Ili kuonyesha ukomavu katika muziki, Samba aliamua kujitegemea mwenyewe kwa kuunda bendi yake na kuita jina la Orchestra Virunga mwaka 1981, bendi ambayo kwa kipindi kifupi ilikubalika na wapenzi wa muziki kuwa moja kati ya bendi maarufu Afrika Mashariki na Kati. Samba Mapangala upiga muziki wake ukiwa na mchanganyiko wa staili za rumba na sukus kutoka Kongo. Ili kuwadhihirisha wapenzi wa muziki wa Nairobi na vitongoji vyake, walipiga muziki wa staili za watu wa Kenya. Rekodi ya kwanza ya Virunga iliyoitwa It Is Disco Time with ilitoka mwaka 1982. Mapangala na bendi yake ya Virunga walisafiri kwenda nchini Uingereza mwezi Aprili mwaka 1991, na huko walifanya maonyesho makubwa takriban 23. Baada ya kufurahia mafanikio ya safari yao, walifanya safari nyingine ya mwisho mwaka 1997 wakipitia nchi za Afrika hadi Marekani ya Kaskazini.
Albamu za Sama Mapangala zilizopo ni pamoja na Virunga Volcano ya mwaka 1990, A Version ya mwaka 1983, Feet on Fire ya mwaka 1991 na Karibu Kenya iliyofuatiliwa mwaka 1995, zilizorekodiwa katika jiji la Paris nchini Ufaransa, akiwashirikisha wanamuziki toka bendi ya Le Quartet Eto na wanamuziki wengine nguli walioko hapo Paris. Albamu ya Vunja Mifupa iliyotoka mwaka 1997 ilikuwa soko kubwa la mauzo hususan Afrika Mashariki, ikizingatiwa ujumbe unaotolewa kwa lugha ya Kiswahili. Virunga Roots Volume 1 ulijumuisha nyimbo zilizo katika kumbukumbu ya Virunga na kutolewa mwaka 2005. Samba Mapangala kwa kawaida ni mpole na mcheshi. Mwaka 2000 alialikwa kwenye sherehe ya siku ya Jamhuri ya Watu wa Kenya katika jiji la London, ambako muziki uliopiga uliwachengua watu wote waliofika katika sherehe hiyo. Mzee wa Vunja Mifupa Samba Mapangala alikuja nchini Tanzania mwezi Mei mwaka 2004 kwa ziara ya wiki 2 na kufanya maonyesho kadhaa. Nguli huyo hupenda kushirikiana na wanamuziki wengine ili kubadilishana ujuzi na uzoefu. Aliwahi kupiga muziki akiwa na safu ya wanamuziki nyota toka nchi za Kenya na Tanzania. Albamu yake mpya ya Song and Dance iliyorekodiwa mwaka 2006 katika studio za Virunga Records walimshirikisha mwanamuziki Bob Paul na wengine wakali toka bendi ya Orchestra Virunga. Albamu hiyo iliyokuwa na nyimbo nyingi ilizinduliwa rasmi walipokuwa kwenye ziara nchi za Ulaya mwezi Machi mwaka 2006. Mwezi Juni 4 mwaka 2006 Samba alikuwa nchini Kenya kwa ajili ya shughuli maalum ya EcoFest. Wakati wa kampeni ya urais ya Marekani mwaka 2008, Sama Mapangala alionyesha ni jinsi gani wananchi wa Kenya walivyomshabikia mgombea kiti hicho Barack Obama. Alifyatua wimbo maalum wa kumtakia heri Obama ulioitwa Obama Ubarikiwe. Sama Mapangala na bendi yake ya Orchestra Virunga walirejea Afrika Mashariki mapema mwaka 2009 na kutoa burudani katika jiji la Nairobi na Zanzibar, ambako alialikwa katika tamasha la Sauti za Busara. Mwishoni mwa mwaka 2009 Samba aliongezea nguvu mfuko wa World Wildlife Fund kwa kutunga na kutoa bure wimbo wa Mlima wa Magorila uliokuwa ukitoa wito kusaidia kuwalinda magorila waliopo katika hifadhi ya taifa ya wanyamapori ya Virunga ya nchini Kenya, ambako wanyama hao adimu hupatikana. Mapangala anakumbukwa na wapenzi wa muziki wa dansi katika nchi za Afrika Mashariki na Kati pale wasikiapo nyimbo za Khadija, Marina, Nyama Choma, Alimasi, Dunia Haina Mwisho na Dunia Tunapita. Nyingine ni Jafari, Mapenzi Hayana Macho, Mniache, Virunga, Vijana, Ufungua, Vunja Mifupa, Siri na Vidonge uliopigwa kwa staili ya mduara. Nyimbo zote zimeimbwa kwa lugha ya Kiswahili. Sama Mapangala na familia yake wanaishi katika jiji la Washington DC nchini Marekani. Ungana nami tena wakati mwingine katika Je, Unayajua Haya hapa Sawia Media kwa simulizi za kusisimua na kustaajabisha dunia. Usikose kusubscribe, kulike na kucomment. Abdallah Mbonde, asante.